Malaria ni ugonjwa hatari ambao unaweza kupatikana kutokana na mbu wanaozaa katika maji machafu yasiyosonga. Malaria huua zaidi ya watu milioni moja kila mwaka, wengi wao wakiwa barani ya Afrika. Mara nyingi watoto wadogo ndio wanaokufa zaidi kuliko watu wazima. Ugonjwa wa malaria unaweza kutibiwa na zaidi unaweza kuzuiwa. Kulala ndani ya neti zilizotiwa dawa ya kuua wadudu kila usiku ni muhimu sana na kunaweza kukulinda wewe na mtoto wako kutokana na ugonjwa wa malaria. Vaa mavazi yenye mikono mirefu usiku na ufunge madirisha na milango yote. Punde mwanao anapozaliwa, hakikisha analala ndani ya neti iliyotiwa dawa pia. Wanawake wajawazito wana uwezekano wa kufa kutokana na malaria mara mbili zaidi ya watu wengine. Malaria katika ujauzito ni mojawapo ya magonjwa ya kawaida yanayosababisha vifo vya mama na mtoto, ambao chanzo chake chaweza kuzuiwa. Mama wajawazito wanaopata malaria wanahitaji kutibiwa haraka iwezekanavyo. Mara nyingi, mama mjamzito huwa na vijidudu vya malaria katika damu yake, ambayo ni hatari sana kwa mtoto ambaye hajazaliwa. Hata kama hajisikii mgonjwa, mtoto wako anaweza kuumia kwa kuzaliwa mapema mno, kuzaliwa akiwa mdogo kuliko kawaida, au pia anaweza hata kufa punde tu baada ya kuzaliwa. Kwa kunywa dawa za kuzuia zinazofaa, unaweza kujikinga na mwanao ambaye hajazaliwa kutokana na malaria na athari zake. Kwa sasa ni dawa moja tu inayotumika, sulfadoxin pyrimethamine iitwayo SP au Fansida, lakini inaanza kuwa na udhaifu wa kuzuia malaria. Kwa hivyo madaktari na makampuni ya dawa yanajaribu kupata tiba mpya na nzuri ili kukulinda wewe na mwanao wakati wa ujauzito. Kabla ya dawa mpya kutumiwa kwa binadamu, yahitaji kupimwa. Ni baada tu ya dawa hiyo kuchunguzwa kwa makini kwenye maabara ndipo inapoweza kujaribiwa kwa binadamu katika jaribio la clinic ili kuhakikisha inafanya kazi vyema na ni salama. Jaribio la clinic ni wakati dawa mpya inajaribiwa kwa binadamu kwa mara ya kwanza. Pfizer, ambayo ni kampuni ya dawa na daktari wako, wanapanga jaribio la kliniki ili kujaribu dawa mpya za kuzuia malaria miongoni mwa wanawake wajawazito. Dawa hii ni mchanganyiko wa azithromycin na chloroquine iitwayo AZCQ katika tembe moja. Dawa hizi mbili tayari zinapatikana katika nchi yako kama vidonge vya kando. Tembe hii iliyojumuishwa imejaribiwa kwa watu wazima waliokuwa na malaria hapo awali. Kwa hali yoyote ile, haijajaribiwa kwa wanawake wajawazito. Tiba hii mpya iliyojumuishwa AZCQ itajaribiwa dhidi ya SP, ambayo ndiyo dawa inayopatikana kwa sasa, kuona ni ipi iliyo bora zaidi. Nusu ya waliohusika katika uchunguzi wa jaribio hili watapewa SP na nusu nyingine watapata dawa hizo mpya AZCQ. Sio wewe wala daktari atakayejua ni dawa ipi utakayopewa kati ya hizo mbili. Madaktari wa uchunguzi na wauguzi wamefunzwa haswa kuhusu jaribio hili na watawaalika wanawake wajawazito ambao wana miezi 4, 5 au 6 kuwa sehemu ya jaribio hilo. Jaribio hilo litaelezwa kwa makini kwako ili uelewe ni nini unachohitaji kufanya na haki na jukumu lako ni lipi. Ndipo utaulizwa iwapo ungependa kuwa sehemu ya jaribio hilo. Unaweza kusema ndio au la, ni chaguo lako. Unapaswa kuuliza maswali mengi upendavyo na uhakikishe umeelewa jaribio linahusu nini, ni nini kitahitajika kutoka kwako na ni wiki ngapi jaribio hili litachukua. Unapaswa kuweka mikakati ya kufikiria jambo hili kwa makini kabla uamue utakavyo. Ongea na jamii yako na daktari wako, hakikisha unaridhishwa na uamuzi wa kushiriki katika jaribio hili. Unapokubali kushiriki katika jaribio, daktari wa uchunguzi au muuguzi atakuuliza maswali kadhaa kuhusu mimba zozote za hapo awali na magonjwa, na atapima damu yako na mkojo. Iwapo kila kitu kitakuwa sawa, utapatiwa dawa hiyo. Utaelezwa
kikamilifu ni lini utakapotembelea kliniki tena ili kupata dawa zako nyingine. Itakupasa kutembelea kliniki kama mara moja kila mwezi na kuendelea kufanya hivyo mpaka mtoto wako atakapofikia umri wa mwezi mmoja. Ukikubali kushiriki katika jaribio, ni lazima ufuate maagizo ambayo daktari atakupa. Usinywe dawa nyingine yote au tiba za mitishamba bila kumueleza daktari. Iwapo huna uhakika na la kufanya, uliza daktari kwanza. Iwapo utakuwa mgonjwa ukiwa kwenye jaribio na umefanya mambo yote uliohitajika kufanya, utapata matibabu ya bure. Kuwa mshiriki katika jaribio ni bure na utunzaji wote wa kimatibabu unaohusika na jaribio hutolewa kwako bila malipo. Majaribio mengine hulipa gharama za usafiri pia. Uliza daktari ni nini kitalipiwa na jaribio kabla ya kuanza. Jaribio hili litakaa kwa muda kati ya wiki 20 hadi 32 na utapaswa kwenda kwenye kliniki kwa mara 5 mpaka 7 kulingana na lini katika ujauzito wako ulianza jaribio hilo. Dawa unazopewa wakati wa jaribio huenda zikakosa kukusaidia. Sio athari zote za mchanganyiko wa tembe ya AZCQ katika wanawake wajawazito zinajulikana hasa. Unapojisikia mgonjwa, kuumwa na kichwa, homa au una dalili nyingine, ni muhimu sana kumueleza daktari haraka iwezekanavyo. Ni wajibu wa daktari wako kulinda afya yako, faragha, hadhi na haki zako kila mara katika jaribio. Maelezo yako ya kibinafsi yatawekwa siri na kujadiliwa tu na wale ambao ni sehemu ya jaribio. Hawaruhusiwi kueleza mtu mwingine yoyote chochote kuhusu afya yako au kutoa maelezo yako ya kibinafsi au kusema lolote kuhusu jaribio hilo. Pfizer inajaribu kutafuta dawa nzuri za kuwasaidia wanawake wajawazito na watoto wao ambao hawajazaliwa kukaa salama bila malaria. Kuwa sehemu ya jaribio hili itakusaidia sio wewe tu, ila ni wanawake wengi wajawazito na watoto walio katika maeneo ya malaria barani Afrika. Kumbuka ya kwamba ni chaguo lako, kwa hivyo uliza maswali mengi upendavyo kabla ya kuamua kushiriki. Asante.